Chinga kiche chomo konyi wa marai wense ya Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua, ni garo lekanire kobeko kuye na kuwa ya sike gambiro, na kone detali ya saba bunge kwa saba senator, okuwa na chinga Kenya rako waka wikira na sama saba se kanisa ACK, diocese ya Embu, ni gabo lirie aba Kenya kumobeka sama sabo, na bo yiko kumobeka sinya sae, na kwa erabu na nalino kuege na ensi ya Kenya, na nyorobo kwa li natali siyasa chiakira ngaki. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Siko Mungu mbinguni. Sisi ni wa Kristo na tunamuamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu. Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu ungetonga Mkunji, alipiga kura. Alipiga kura. Alisikiza watu wa Embu vile wanase. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua, akakuja Embu, akasikiza waetu, akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini? Kwa hivyo watu wa Embu, mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka tano. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini? Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.